Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati tukiwa tunaelekea katika dabi ile ya Kariakoo ambapo Simba Sports Club watawakaribisha watani zao wa jadi Dar es Salaam Africans kuanzia mishale ya saa 11 kamili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Julai 3. Bernard Morison mzee wa Kuwakera ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mchezaji huyu ambaye amekuwa na mbwembwe nyingi kiwanjani na kuwakera sana mashabiki wa Dar es Salaam Africans amechaguliwa na mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kupata pointi 3 na ushindi katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Bernard Morison huenda kaanza katika mchezo ama akaingia katika kipindi cha pili katika mchezo dhidi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na endapo atafunga basi ataweza kuwakera kweli kweli wale mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africans, na endapo atafanikiwa kufunga goli basi itakuwa ni vituko kweli kweli, kwani imeshaonekana kuwa Bernard Morison anapofanya vizuri zaidi ile kesi za kasi basi huibuka na kuweza kuzua mtafaruku kweli kweli. Basi tusubiri hapo Jumamosi tuweze kuona nini kitakachoibuka baada ya Bernard Morison kuonekana katika mchezo huo. Kuendelea kupata habari mbalimbali za mchezo bodana, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.